Jamaa alidisd akadai Niko sai Niko up najipaka macologne nyumbani kwake mama hanaga cologne tanijuta na kuchona kimistari na kuua Jamaa alidisd akadai nina bona badai akabifa kapata majolo bajo miss benda kujinga nikamchoma na kibangi na meza sina mondo mama misi ugopangi unajidai uko na do buta kumbo ni mukora after 40 siku zako unachomo na mimi niko kwa show napigo madola unye ujuzi ato si upuzi sina sakado una sakatuza wizi badai unashikwa 40 zako kuisha Jamaa alidisd akadai Niko sai Niko up najipaka macologne nyumbani kwake mama hanaga cologne tanijuta na kuchona kimistari na kuua mi nasikia tufununu kuna mtu anatuibia hizi mistari tukichora napata idea alafu unakuja kuniambia uko na bibi kwa nyumba mi nasikia kwanza kama naweza kulilia jumio kula manzi yako kisha nakwambia utafanya nini buda Jamaa alidisd akadai ninabona badai akabifa kapata macholo kwa miss benda kujinga nikamchoma na kibangi na meza sina mondo mana mi siogopangi tuliza nyavu wacha nikupashe sinaga pressure mimi si gas cooker utashtuka zimelipuka siwezi shindwa kwa mic mi nawavunja Jamaa alidisd akadai Niko sai Niko up najipaka macologne nyumbani kwake mama hanaga cologne tanijuta na kuchona kimistari na kuua Jamaa alidisd akadai ninabona badai akabifa kapata macholo bajo miss benda kujinga nikamchoma na kibangi na meza sina mondo mana mi siogopangi.